Msiogope hao watu. Kuwe mkakamavu, utaweza kufaulu. Lakini kuna eneo zingine vile vile, ukiona ile ya Daudi na Goliathi, hivyo hivyo. Kuna ile ya Yesu mbele ya Pilato akishtakiwa na Wayahudi, alafu ati jamaa alikuwa anasema yeye ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akamuuliza, unafikiri hivyo? Unakuwa unasema namna hiyo? Akamwangalia Yesu Pilato na kimya tu. Mbona unijibu? Ujibu mimi niko na uwezo ya kuamuru washiriwe huru wende usulubishwe. Yesu akamwangalia akamwambia, wewe huwezi kuwa na uwezo wowote, japokuwa ile uwezo ambao umepewa na Mwenyezi Mungu. Ingalikuwa wewe ungesema, ai jamaa wanasema uongo, mimi sijasema hayo. Lakini yeye alikuwa hakuogopa. Musa amesema, watu wangu nataka waende, what I said, let my people go. Na tunasema tutaenda, na Waisraeli si walienda? Kwa hivyo hii maneno mafunzo ya leo ni muhimu sana, ati msiogope. Na kuhakikishia wewe askofu, hii timu naona hii ya Azimio, hakuna uoga hapa, hawataogopi. Hawako tayari kulipa chochote ili haki na ukweli ionekane kwa taifa letu, ili Wakenya wapate haki yao. Hii ndio sababu sisi tunatembea pamoja, na tunajua yale ambayo sisi tunatafuta ni haki na ukweli kwa Wakenya. Ongeje mambo ya gharama ya maisha ya Wakenya ambayo imeathirika, tunaongea juu ya haki vile vile kwa upande ya uchaguzi. Lakini hapa si mahali ya kusema yale yote, maanake sisi kama wale wenzetu ambao wanatumia kanisa kusanya kuongea siasa. Siasa tutaongea huko nje, hapa tuko kanisani. Sisi tunaheshimu kanisa kabisa. Sasa ni gavana ametoka, alikuwa na shughuli zingine kumfanya matayarisho, akabaki akawacha sisi tubaki. Yeye nilimuuliza, yeye vile mnalipa hapa? Akaniambia mimi ya kwamba alitoa amri usilipishwe chochote. Lakini sasa nilipoongea na askofu, ameniambia mimi kumbe mnalipa. Na mnalipa kila wiki 15,000. Kwa mwezi ni 60,000. Sasa alisikia, alisema ati hii ambayo mmeshalipa itarudishwa, sio? Nikitoka hapa nitaenda kumwambia yeye. Kwanza ile ambayo walilipa warudishiwe, sio? Alafu mwendelee namna hiyo. Pili, sasa tumesikia kwamba mko na mchango, lakini hatukujua kuja kama tumejitayarisha. Ile kidogo tuko naye tutatoa hapa. Sawa. Kazi nyingine mkifanya harambee, sisi tutakuja.